Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Bengo TV, we are the best. Kama mpaka ya Juma tunaiona jamani, na kwa sasa hivi ametoka kuperform, tunaona mambo mazuri yanaendelea na anafanya vizuri kabisa. Mimi nilitegemea nione vingi na natamani nivijue vingi ambavyo anatuandalia 2023 ikiwa kuna JNC hapo kati. Bro, kwanza heshima yako. Asante, nashukuru sana. Unaendelea poa? Niko fresh. JNC inafanya nini sasa hivi? Hatujaona ngoma, JNC hujaona ngoma hata moja. Mpaka sasa hivi tumemaliza ngoma 12. Alafu na video zimebakia 2. Kwa hiyo watarajie washabiki wote watarajie ujio mpya, ujio mzuri. Jipanga, tunapiga mawe. Juma, kipi ambacho tukijui behind TNC? Yani processes za kuungana tena, kwa sababu Chege ndo alikuwa mtu ambaye hayupo katika kundi, ila wewe na Temba mlikopo pamoja. Nguvu gani ambayo ilitumika kumrudisha? Kumrudisha Chege ni chemistry tu. Sisi TMK tuna chemistry yetu. Hata kama mtu akifanya kazi kivyake, wote tunajiamini tunaweza muziki. Wote tunaweza sanaa. Kwa hiyo kurudi kwake sidhani kama labda kwa kuwa unataka kujua tu mambo mengine. Lakini kuna behind hatuwezi kujua. Lakini kiukweli kabisa sisi tuko vizuri. TMK hawatupani katika kila aina ya kazi. Hususan misiba, sherehe, au sio bwana? Kila mmoja anataka kumfanya mwenzake awe juu. Unaelewa? Kwa hiyo hatutaki kuteteleka kwenye music. Labda kitu kingine. Wazo lilitoka kwa nani? Wazo mimi siku zote mtu wa mawazo. Siku zote mimi mtu wa kuwaza kitu. Cheki kwa Funk bwana, sasa hivi tunahitaji ulimcheki nani? Ongea nao wenyewe. Tempa, Chege, Kayala yupo, Dolo leo umemwona hapo. Umemwona tena nani? Lichwani. Hata una kitu, umemwona? Ulitegemea ungemwona. Lakini leo umemwona. Ni surprise. Sisi uzuri Mungu ametubariki. Kitu kimoja, dua zetu Mungu anazipenda. Kwa sababu kwanza tuko wengi sana. Tunafika takriban 70. Sasa muziki kadri siku zinazozidi kwenda wanazaliwa watoto wadogo. Inabidi tuwafundishe sisi. Tuwafundishe muziki upoje, au ukitaka uini vipi. Kwa hiyo kuwepo sisi hapa ni shule kwa wasanii wadogo. Unaona hao jamaa kwa nini wanatumia muda mrefu sana kukaa na game? Alafu wote ndugu. Kwa nini? Kwa hiyo hapa watoto wamepata elimu hapo. Kama kuna watoto wamekuja leo kuangalia tamasha zuri, wameenjoy na wamejifunza kitu. Wakiangalia historia au wameanza mwaka gani. Historia yetu, kwa mfano mimi muziki nimeanza since 1992, mwaka 92. Lakini kwa vile unaona nimeteteleka na nini? Kwa hiyo hii ni njia moja hapa ya kufundisha watoto wetu wapya ambao wengine tumewazaa, wengine wanaweza kawa wajomba zetu, tunawafundisha style. Wakisoma kule, hata ukisomea music, utajifunza kupitia sisi pia kwa kusikiliza muziki. Kwa sababu muziki wetu una mafunzo. Na ndio maana sasa hivi tuna issue ya kufanya. Utaona kwenye campaign soon as possible. Utaona nini tumeandika. Sisi hapa tuliona TMK kama imerudi, tulimuona Inspector Ron pamoja na Mbaya nazo. Sasa ndo tukataka kuuliza kwa nini hii TNC imekuja kuvunja TMK, au kuna TMK na TNC? Narudia tena, labda kama umesahau. Nakwambia hii clan ya TMK ni clan ambayo endelevu. Yaani sisi hatuimbi hapa kujifurahisha. Sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja hapo TMK ana jina lake. Na anakubalika. Kwa maana hiyo utawashangaa wengine utawakuta tena hapa mbele hapa. Baada hii TNC utashangaa wengine utawakuta. Lengo kuu ni kufundisha watoto wadogo ambao wanakuja kwenye music au sanaa kwa ujumla, kwa sababu watoto wengi wanakosea, wanaimba sana mapenzi afa hajui maana mapenzi. Umeshaelewa? Kwa hiyo tumekuja kuonyesha muziki ambao unadumu miaka 100. Ndio huu muziki. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi Chege ndio source ya TMK kuvunjika kutokana na yeye alipojitoa akawa anaimba ngoma zake na watu wengine wakawa hawasikiki. Unalizungumziaje kama brother, ni mtu ambaye ulikuwepo TMK? Hakuna kitu. Chege hajasababisha kuvunja. Kwanza TMK huwezi kuivunja, inajivunja yenyewe. Ushaelewa? Unataka ujue hilo. Yaani TMK kama TMK ipo vile. Na wote weledi, wanaitwa weledi. Wana kazi nzuri, wanafanya vizuri. Kila unayemgusa kwenye face yake mkali. Leo bahati mbaya akuja mheshimiwa Temba kwa sababu tumemwacha jeshini. Yeye na watu wake wa jeshini kule.
So sisi tumekuja kwa sababu kufanya hii, lakini tunarudi kambini sasa hivi. Chege naye pia tumemwacha kule kwa sababu gani? Kambini atakaa nani? Wote tumeondoka. Kwa hiyo tunarudi sasa hivi, tunaondoka, tumemaliza hii, tuna show moja usiku, lakini ni karibu na sehemu hiyo hiyo. Yeah. Tangu 92 mpaka 2023 muziki umebadilika sana. Tangu umeanza mpaka sasa hivi. Na sasa hivi mpo kambi. Maybe mnakuja na style ile ile ambayo mlikuwa nayo zamani au tuna mabadiliko na matukio ya muziki ambayo yamebadilika. Mabadiliko ni lazima yawepo, ijapokuwa tumeanza zamani. Sawa. Maana kuzungumza 92 ni mimi. Lakini kuanzia 2005, 2000 na ngapi umetukuta tuko wote. Lakini mimi nilianza mwenyewe kwa sababu nimeanza na nyimbo za featuring. Kwa hiyo watarajia mambo mazuri zaidi kwa sababu tushamaliza video 10, bado video hizi 2. Ina maana kuanzia wiki ijayo watu wangu wa Mbagala Uloni Miss wataniona. Lakini tumekaa takriban miezi 3 kwenye hii kazi. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunataka turudi tena kampeni. Kwa hiyo kila kitu kikakaa sawa. Na lengo ni kuwafundisha wasanii wa sasa hivi. Kuwafundisha vizuri, waandike vitu ambavyo vinaeleweka. Wasiandike ovyo. Ndio lengo kuu. Inspector Harun alisema kwamba sasa hivi Juma yupo katika kazi nyingine. Na mimi ile kazi yetu ya Mzee wa Busara bado ipo kama kawaida. Yeah. Tumezi kwamba kuna project 2 tofauti ambazo ona uhusiano nyingine na Mzee wa Busara nyingine. Nadhani nilikujibu, sema umesahau. Umeshanielewa? Umesahau. Nilisema hivi, project zetu sisi kama sisi siko vile vile. Chege na albamu yake, Nature na albamu yake, Dolo na albamu yake, Kayala na albamu yake, ila inaenda kwa kategori. Inaenda kwa sababu gani? Hamwezi ukatoa wote kwa pamoja. Unaelewa? Inaenda hivi utaiona tu. Mmoja baada ya mwingine anakuja. Okay. Juma, moja kati ya interview ushai kusema kwamba wakati unarudi tena kwenye muziki ulisema kwamba vijana sasa hivi kuwapigia simu ambao sasa hivi wanafanya wako kwenye trend. Yeah. Kuwapigia simu sometimes hawashiki. Yaani kuna kama kadharau fulani. Je, hiyo bado inaendelea? Hiyo siwezi kulaumu kwa sababu sasa hizi ni digital sector. Sisi tumeanza na analog. Hii digital tumekuja kuikuta dakika nyingine kabisa. Dakika 90 ndio tumepata hii hapa. Hii ni digitali. Lakini sisi nilikuwa siojui kama hivi. Kwa hiyo tumefanya hivi vitu kutokana na muda jinsi unavyokwenda. Nadhani mnaelewa. Yeah. Sawa, kama brother, ni kipi ambacho unaoshauri wasanii wenzio ambao wamekukuta kwenye game? Hasa ukiangalia ukiona huyu labda alikuwa kwenye grupu hili amefutwa, huyu alikuwa huko amefutwa. Mimi naweza kuwashauri wadogo zangu wapambane na game. Game ni muziki ambao yani Mwenyezi Mungu ndio amewabariki. Ni sehemu ya kazi yako. Ni sasa tuna kazi zingine. Hata wanasoka. Mwenzako unaona kabisa kila kitu kinachoendelea kuna soka. Umeelewa? Ni sawa sana music tu. Kwa hiyo ijali kazi. Ukijali kazi yako utaweka mbele nidhamu. Nidhamu kwa mabosi zako ambao wanakusababisha wewe upate hela. Ukiwachukia au kuwatukana umeenda nje ya mstari. Unatakiwa uwe nao karibu. Ili kusudi mambo yote yatakuwa sawa. Ni kama shule tu. Mimi ninavyoona hivyo tu. Asante. Asanteni. Kazi njema. Kazi njema, kazi njema.